Wethi kuhia kere kiru manere rio mchoguri ya wafurori Uhuru Kenyatta ni adhira na bere na ishera ya kikitaro inigia katakata wafurori. Umothi ya getuika ni akaunti shia kire nyaga na mero korea dhuri mira tafari la shia ukorea bere ya kuwale ya mwige ureo kwe yumereti ya emu. Presidenta hudhira ishera lere kuruta mukana korea togoria na arutuwira adhirikari. Makiri ya reothe mare nyite kaka mogu meti ya kigena kia mwige. Wewe ukienda kufanya mambo hayo ushikwe. Usianze kusema atakire ngale ni kuhuliro na wewe ukijana wa jana atakire ngaka na wewe wewe wiki lebe ya wiki sasa sibi sisi watu wa nini ni wewe tunaacha hiyo yetu wewe ile na ngosho yake ni kutoka hiki hiyo issue ngosho yake tukoke tuko inaando. President akihudhira muhuano wa rekura hanekire county ine yake abuthutha wa rio rari governor Ferdinand Waititu kuhagurwa gikuruhanio na ugumania. Na munini wake James Nyoro arehitithio ta governor odore president augite no kiabiriria. Yu hapa kama mwenzi wa kweli. Mbogo muwe chonjo ani kwa chonjo. Naona wale anafanyika kwingine huko na huko na huko. Uwe chonjo kulinda mali ya Wakenya. Kabila Menyerere mehuge. Na harikirion nekire tare gukirira muninu wake William Ruto na Arunake. President ni ahetete guthia kwihingurira tafarira ciao kuria handu-ini hori aramenyerete gutumanaga. Haha kiuga kioneki giake ni gukinyaniria ukuria indi ti uteti utari muthia. Amwele ya gila tumia ya mwamutogora gia huku. Mata ya wotida makenigira na nini nidiforago na huu nao. Mane kia titewe ya wakwa. Neetelele maji umao maru usiu. Kana niate? Kwa sasa ni nini? Kazi. Ishiraririo na kure uguwari ukira na mawega kiheri kure ari minaikari ya kaunte ishigiri. Guko president akira nira kunyorodha maodoma oginya atigirire ni marike na gira adhigino ya omu. Mweni wakana. Neguo. By April tuanze kazi ya kutengeneza barabara hizi za wamuru kwa hapa. Si hivyo? Oregi President Kenyatta akihudhira ishera ya kigitaro-ini gia gatagata wa bururi kuruta mukana kuri ari othe mari nyitikaga maugumitie kigina kia muingi. Guko ningia hinyiriirie bata wa gutigirira ni anyitithanie a Kenya othe kuhitukira riboti ya BBI. Ngiribotara Kameme TV kuma Mwea County ya Kirinyaga. Gitagwo Mwaura. Wagunya.